kwa Ruto tu. Sawa, Kennedy songa songa Migori County reconstituency North Kanyamkago ward. Mimi nataka kujibu Ruto kwa ile kitu alisema kuna kisu ya kukata watu. Nataka kumwambia watu wa Western hivi. Si kwa ubaya. Omutattah ni mtu anatoka Western. Na ukiona kama mtoto yenu ako kwa shida, ingieni. Sasa unaona mnabadi vile amenyamaza. Wetangula amenyamaza. Na ule jamaa analia maisha yake iko hatarini. Eh? Sababu gani washikane? Ule jamaa alisema tu mambo ya finance bill ndio hataki. We Mkenya mtu anakupigania unanyamaza. Niliona wengine wanatusi ukia Mutata kwa comment. Ati mtu anamwambia acha president yetu afanye kazi. Acha president yetu afanye kazi. Respect president ya nani? Mimi sitambii Ruto as a president. Siwezi. Siwezi. Failure ya kwanza ni hizi ma ministers Ruto akunazo. Hakuna mtu anaweza kuongea pale. Hakuna. Hakuna mtu anaweza pea Ruto advice. Unapata kama mkali anasema so long as Ruto ni president ndiye ako sawa. Ako sawa. Ako sawa na saa hii hizi maji anauza hapa. Anahusianga kabila wengine. Anahusia Jaluo, anahusia Kikuyu, anahusia Kimkale, anahusia Mluya, anahusia Mkamba. Mimi nataka kumwambia wa Kenya hivi. Hata useme sisi ni akina nani? Sisi kama watu wa bunge, hata kama tutabaki watu wawili, bado tutasukuma maneno ya Ruto mpaka mwisho. Mpaka Ruto mwenyewe ndiye akubali atoke hapo. Nilisema jana mtu ambaye atapigia Ruto kura kama in 2027 ni kama unasomesha mpango wa kando. Atakuacha akisa graduate. Ruto aliacha mama mboga. Aliacha mtu wa boda. Mtu wa boda unapata kama ameparara. Helmet moja. Reflector ni moja. Mtoto yake hizi kula vizuri. Sisi pia bei ya boda iko juu, tunaenda kasi mguu. Mungu ako sawa. Mungu ndiye mtu wako poa kuliko wa mtu wote. Juu yeye ajaongeza fuel, Mungu ajaongeza fuel. Bado so long as umesha kula tu hivi unapanda unapata energy ya kutembea. Mungu alikuwa anajua. Angekuwa yeye pia anaweza kuongeza fuel, nani angelipa? Mungu angekuwa kama Ruto, leo hii ungekuwa unapata hata hiyo hewa. Ruto ako na tamaa. Wewe ni mzai ulipigia Ruto kura. Wewe ni mama ulimpigia kura. Leo hii uko wapi? Mtoto yako anasoma. Bwana yako anata anavaa. Eh? Unapata kama ile longi uko nayo, ulinunua Ruto akiingia. Utavaa mpaka utatoke. Hiyo longi ulinunua 2022 akiingia mwezi wa nane. Mpaka 2027 mwezi wa nane akitoka. Hauna pesa. Nataka kumwambia Raila Muludinga hivi. Baba wewe tulia. Kuja tukule Christmas hapa Jakaranda. Sawa. Unapata kama wengine. Mtoto amepita vizuri vile Okanga alipita. Alipita vizuri sana. Lakini sikuli pia kuna. Eh? Wewe wacha tu wewe useme tu mambo yako. Ingekuwa binguni watu wanaingia na certificate ya class 8, Okanga ataingia. Na ujui mpango ya Mungu. Mungu anaweza fanya vitu vya ajabu sana. Kama alitumia Musa, kamwambia Musa, Levi utaenda kuokoa watu kwa mkono ya Farao. Mtu akamuuliza akamwambia mimi sijui kuongea. Akamwambia Musa, nitakupea mtu atakusaidia. Wewe ndiye vile unasema tu hapo ukikaa chini. Unasema alipata 100. Hiyo ni 100 na Mungu anamtambua na hiyo 100. Kuna wengine hata kupata 100. Hii kitu unafanya hapa ni kama John the Baptist. John the Baptist alikuwa anasema kuna mtu anakuja nyuma yangu. Mimi siwezi toa fanya nini? Siwezi toa hata kamba ya kiatu yake. Na huyu alikuwa Mesaya. Ninataka kumwambia
wa Kenya hivi. The word of Ruto. Tutaspread the word of Ruto mpaka 2027. Tukue ndani, mimi nitatangazo baya ya Ruto. Hata kama nalala nikiamuko baya yake. Nikisikwa baya ya Ruto. Hata nikui wapi, bado nitatangaza tu baya ya Ruto. Ulikuwa nasema Gashagwa ni mwanaume. Gashagwa ni mwanaume, ametufanyia nini? Hii serikali ya Ruto ndio imebeba hata watu wezi tuma inje. Waonge, wezi. Mimi watu na blame sana. Sometimes hata na blame Uhuru pia. Uhuru tunakupenda lakini. Uhuru pia alitumislead kidogo. Kama Uhuru alikuwa nasajua, Chebukati alizafanya vile alikuwa nafanya. Angepotea na Chebukati. Angepotea na hei. Hata kama utaweka kwa media, weke tu. Angepotea na Chebukati. Alafu Raila atangazo. Atunge kwa tunateseka vile tunateseka sahi. Kama Ruto alikuwa najua tu vizuri. Masawa alikuwa naingia kwa government. Na Uhuru. Alikuwa najua Musando ndi alikuwa sila. Walipotea na hei, mwakipotea na hei. Walipotea na hei. Musando is no longer yuko. Mama yake amelea. Paka mama akakufa na stress. At least wacha mama rest in peace. Alipatana na mtoto yake. Ndiyo ukijua for example. Wanawake ni setani. Mwanamke wa Musando akakuja akapewa kazi. Akasahau mpaka nyanya yake. Mama akakufa through stress. Juu kila siku mama akitoka hivi. Akiangalia pale angalia anaona tu kaburi. Akitoka hivi, anaangalia pale, anaona tu kaburi. Akipiga simu kwa wife ya mtoto yake, namba ni mteja. Huyo mama siki. Leo hii yako kwa serikali ya UDA. Bibi ya Musando kwa serikali ya UDA. Hizo ndiye vita kilichangia soso yake akufe mapema. Na nataka kumwambia Ruto, Uhuru. Uhuru angekuwa najua hivi. Mimi ningekuwa Uhuru. Na utakuwa. Wewe nyamaza. Ujii kesho ni ya nini? Nani alikuwa anajua? Wewe ukisoma historia ya Uhuru ni mtu angekuwa president. Pesa ilikuwa kwao. Eh? Wewe nyamaza. Wa Kenya sasa hivi vote hata Ruto akawa na pesa. So long as na hata kuuza shamba yetu na niingie. Uwezi ingia. Wewe nyamaza. Uko na wivu. Utakufa maskini. Nataka kumwambia watu hivi. Ukisoma hata historia ya Uhuru. Eh? Huu jamaa ni mtu ameboa 1963. Hako anajua kama one day matakuwa rais. Lakini alikuwa na mamlaka ya kukataa kwa serikali. Ye pia akatoa tu hivi. Akapea tu hivi. Mimi ni siku niliona tu Ruto amepewa tu hivi. Senas Jilongo alisema tu kweli. Alisema huu jamaa. Senas Jilongo ndiye aliandika Ruto. Ama ni aje mwalimu. Somanga historia. Kuja kupiga politics ni historia na siari. Kama ujui hizo vitu, uwezi perform hapa. Hey. Ruto alikuwa driver. Yes, Silas Jirongo. Jirongo akaona tabia yake akafukuza Ruto. Uhuru alisema tu vizuri. Beta tushikilie mkono ya mzai kuliko kupea huyu jamaa atatoa mguu za mgaza gari songi. Sasa hii ametoa mguu. Gari songi. Songa. Sawa. Gari songi. Wewe ukienda country bus uende nyumbani, unaweza panda gari haina hauna mafuta. Uwezi. Na gari ya Ruto haina mafuta. Na bado unapanda. Nataka kumwambia watu wa UDA wote. Kwa Kenya pia sisi ni mafala sana. Unapata kama wanasema hawatitaki Ruto. Na ikifika holiday, amesepa 1,000 anaenda holiday. Kwa tulaniwa na pesa. Grassroots ya Ruto, yati ya chama ya UDA. Bado unapata kama mtu anaregister. Mimi nikipata hati kwe mama yangu ameregister. Hapo tu.